kabila langu nimekutenda nini? Au nimekusikitisha nini? Ni matumaini yangu kwamba mubuheri wa afya. Niwakaribishe sana wasikilizaji wetu wa Radio Maria Nairobi katika kipindi hiki maalum cha tafakari ya Juma Kuu kutoka kwenye meza yetu ya makala maalum. Tukiwa katika siku za kipindi hiki kitakatifu kwetu kama Wakristo wa Katoliki, wana wa Mama Bikira Maria, tunaalikwa kutafakari safari ya roho zetu. Tulianza Jumapili na leo Jumatano ni mwendelezo tu wa tafakari ino. Leo ni Jumatano Kuu, siku ya 4 ya wiki takatifu, siku ya kimya, lakini yenye makelele mengi ndani ya nafsi ya mwanadamu. Hii ndiyo siku ambayo historia ilishuhudia usaliti uliofunganishwa kwa urafiki na kufungwa kwa busu, usaliti wa Yuda. Yalikusudiwa kuwa mapenzi kwa Bwana, ila ndani yake ilikuwa siri kubwa, siri ya mauti, siri ya usaliti. Yesu alisalitiwa na mmoja wa wafuasi wake, tena mweka hazina, naye akakubali na kuukumbatia usaliti huu. Ndiyo maana kanisa huipa jina siku hii Spy Wednesday kwa lugha ya Ung'eng'e, kumaanisha Jumatano ya mpelelezi. Katika Injili ya leo tumsikie Yuda Iskariote akitembea kimya, akivuka mitaa ya Yerusalemu, akiingia kwa viongozi wa makuhani. Sauti yake ni baridi, isiyo na hisia. Kwa nukuu, nitamsaliti, mtanipa nini nikimpa? Mwisho wa nukuu. Nao wakampa vipande 30 vya fedha, bei ya mtumwa. Ni hapo ndipo Biblia inasema kwa uchungu, tangu wakati huo Yuda akatafuta nafasi ya kumsaliti Yesu. Msikilizaji, ni vigumu kufikiria Yuda, mmoja wa wale 12, alitembea na Yesu, alikula na Yesu, aliona miujiza yake Bwana wetu Yesu Kristo, alishuhudia huruma yake alipokuwa Yesu, naye Yuda Iskarioti alikuwepo. Hata akafanywa mweka hazina wa kikundi kizima cha mageuzi ya ulimwengu, lakini moyo wake uligeuka baridi. Akampa Yesu kwa bei ya fedha. Ni tukio la kusikitisha, kutamausha na kukera, lakini pia tukio la kutufumbua sisi macho. Jumatano Kuu ni siku ya kuuliza, nini thamani ya Yesu katika maisha yangu? Je, kuna vipande vya fedha vinavyonifanya nipoteze uhusiano naye? Ni lini nilimwacha Yesu kwa sababu ya tamaa, sifa au kiburi? Yuda alikuwa karibu, lakini moyo wake ulikuwa mbali. Na sisi pia tunaweza kuwa karibu na misa, karibu na Biblia, karibu na shughuli za dini, tukaimba sifa na utukufu wa Mungu, sala ya Baba yetu uliye mbinguni na Salamu Maria ikawa hewa tupumuayo, lakini mioyo yetu ikiwa mbali, ikifanya biashara na giza, mwangwi wa usaliti. Lakini bado Yesu anampenda Yuda Iskariote. Katika meza ya mwisho, Yesu anamwosha miguu,
anampatia chakula, anamwangalia machoni na kusema kwa kunukuu, Yuda, uyatendayo yatende upesi. Mwisho wa nukuu. Yesu hajaribu kumwangamiza, hajarudi kwa hasira. Anampa nafasi ya mwisho ya kubadili moyo, lakini Yuda hataki. Anaghairi nafasi ino nadra, anatoka na giza likamtanda tandu. Kabila langu nimekutenda nini? Leo Yesu anatualika kutotoka kwenye meza yake tukiwa na mioyo ya usaliti. Anatualika tubaki, tuangalie macho yake ya upendo, tusikie sauti yake kwa kunukuu, nina kiu ya moyo wako, usimtoke, niruhusu nikuponye. Mwisho wa nukuu. Tuombe. Bwana Yesu, leo ninakuja kwako kama mdhaifu, kama mpendwa wako ambaye mara nyingi huanguka. Ninakuomba usinichoke, nisafishe na unipe moyo mpya. Sitaki kuwa Yuda mpya, nataka kuwa mwanao wa kweli. Niruhusu nisalie mezani nawe katika upendo, toba na uaminifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Jumatano Kuu, siku ya usaliti, lakini pia siku ya huruma, siku ya kimya, lakini yenye sauti ya matumaini. Usaliti hautakuwa mwisho wa hadithi. Msalaba unakuja, na ndani yake huu msalaba kuna ushindi. Asante kwa kuwa nasi kwenye tafakari hii ya Jumatano, yaani Jumatano ya mpelelezi. Makala haya yameletwa kwako na Radio Maria Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ama ukipenda parokia hewani. Zidi kutusikiliza kwa makala mengine kama haya kwa siku za Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na vipindi murua vyenye mafunzo kochokocho na bora katika ukuaji wako. Kufikia hapo sina la ziada kwa meza yetu ya makala haya ya Juma Takatifu, ila kuwaaga wasikilizaji kwa sasa. Tukutane tena kesho katika Alhamisi Kuu, siku ya meza ya mwisho na agizo la upendo. Nyuma ya bomba nimekuwa wenu Shamba wa Shamba. Mungu awabariki nyote. Kabila langu nimekutenda nini? Au nimekusikitisha nini? Nijibu. Kabila langu nimekutenda nini? Au nimekusikitisha